Yenambiye. Na bamwambia bahinu. Ibeza. Ishia. Mahabat mafumato ngojuo yokirin kenawe leo maunu ndenge mrajina. Yemana roho yo jardin. Mi uhanza deka ngoteho. We ujisa rahaneze lichiza bajanani. Angaleze suruaya. Mnungu yesi mnamba ashe hindi. Mi ujiviwa ikanga mhono miomu. Yeze surua zao zoni balia. Ngojuo bo hadidja. Sojuo. Chatonga nabaki na we davokana ngwe na bingiringlo ni balia. Swaf. Yamu